tunakushukuru kwa kuwa umwema, kwa maana fadhili zako za milele. Tunakushukuru kwa kuwa umwema, kwa maana fadhili zako za milele. Tunakushukuru kwa kuwa umwema, kwa maana fadhili zako za milele. tunakushukuru kwa kuwa umwema, kwa maana fadhili zako za milele. tunakushukuru Bwana, kwa kuwa umwema, kwa maana fadhili zako za milele. tunakushukuru kwa kuwa umwema, Lelele. fadhili Come on, zako za music. milele. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana? Waliokombolewa na waseme sasa, kwa maana fadhili zako za milele. Tuliokombolewa tuseme leo, kwa maana fadhili zako za milele. Tunakushukuru Bwana, Kwa kuwa umwema, kwa maana fadhili zako za milele. tunakushukuru Kwa kuwa umwema, kwa maana fadhili zako za milele. tunakushukuru Bwana, Kwa kuwa umwema, kwa maana fadhili zako za milele. tunakushukuru Bwana, Kwa kuwa umwema, kwa maana fadhili zako za milele. tunakushukuru Kwa kuwa umwema, kwa maana fadhili zako za milele. fadhili zako za milele, hakuna kama wewe. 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 Hakuna kama wewe, Simba wa Yuda. Fadhili zako za milele, hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe, Bwana wa mabwana. Fadhili zako za milele, hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe, Simba wa Yuda. Fadhili zako za milele, hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe, Simba wa Yuda. Fadhili zako za milele, hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe, Simba wa Yuda. Fadhili zako za milele, hakuna kama wewe. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana? Ti, ti, ti. Wapi shangwe na vigelegele? Come on.
tunakusifu we. Baba, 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 tunakusifu we. Baba, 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 tunakusifu we. Tukuitapo Bwana Yesu nasikia Tukuitapo Mungu wetu na tujibu yelele. Tukuitapo Bwana Yesu nasikia Usikia Tukuitapo Bwana Yesu na tujibu lelele. Baba, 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 tunakusifu we. Baba, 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 twakutukuza Baba, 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 tunakusifu we. Baba, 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 twakutukuza Tukuitapo Bwana Yesu nasikia Tukuitapo Bwana Yesu na tujibu lelele. Tukuitapo Bwana Yesu nasikia Tukuitapo Bwana Yesu na tujibu lelele. Come on, ti, ti, ti. Come on, come on, come on. Ti, ti. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana. Come on, come on, come on, come on. Ale Yesu ni yeye yule jana leo. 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 Come on, Titi. Come on, come on. Wapi shamba na vigelegele kwa Bwana. Haleluya. We Baba, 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 tunakusifu we. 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 Tukuitapo Bwana Yesu nasikia Kumbe tukuitapo Bwana Yesu na tujibu lelele. We tukuitapo Bwana Yesu nasikia Tukuitapo Bwana Yesu na tujibu lelele. Baba, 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 tunakusifu we. Baba, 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 twakuimbia we. Baba, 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 tunakusifu we. Baba, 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 twakutukuza Tukuitapo Bwana Yesu nasikia
tujibuye. Tukuitapo Bwana Yesu nasikia lelele. Tukuitapo Bwana Yesu na tujibue. Come on music, come on, say, tukuzo, come on. Yesu, where Yahweh, where Yahweh, Yesu, where Yahweh, where Yahweh, come on. Unapiga shangwe kwa Bwana, haleluya. Vigelegele kwa Bwana, haleluya. Come on, sing. Come on. Sifa za Bwana, sifa za Yesu zivume, sifa za Bwana, sifa za Yesu zivume, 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 sifa za Yesu zivume.
kumwabudu Mungu wetu. Unaweza kutamka maneno yako ya shukrani kwa Bwana. Mwambie Bwana, ninakushukuru kwa ajili ya nafasi ambayo umenipa kuwepa nyumbani mwako jioni ya leo. Mwambie Bwana, ninakushukuru. Unaweza kuanza kuongea maneno yako kwa Bwana, kumshukuru Bwana. Baba, tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Asante. Asante kwa uaminifu wako kwenye maisha yetu. Tunakushukuru Bwana kwa maana wewe ni mwema na fadhili zako zinadumu vizazi hata vizazi. Umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu kwenye maisha yetu. Ndio maana jioni ya leo tumekuja mbele zako kukuabudu, kuinua sifa zetu, kuinua shukrani zetu mbele zako Bwana. Tunasema ya kwamba wewe Mungu unaishi kwenye maisha yetu. Ni Mungu halisi kwenye maisha yetu Bwana. Unaweza kunyanyua maneno yako kumwambia Bwana tena, Bwana Mungu wetu, unaishi Bwana. Mwambie Mungu wako kwamba anaishi. Wewe ni halisi kwetu Mungu, hivi nilivyo ni wewe. Paza tena sauti yako kwa Bwana. Mungu unaishi, Baba yangu mwenye enzi yote, mfalme wa amani, unaishi.
Binti mmoja akaulizwa na Yesu, mbona hata tembea yako inafanana na Yesu? Wewe Mungu ukiishi kwenye maisha yetu, hata tembea yetu Bwana itafanana na wewe, hata kuishi kwetu Bwana kutafanana na wewe. Unaishi, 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 unaishi. Pasa maneno yako kwa Bwana, mwambie Bwana asante kwa maana unaishi. Unaishi Bwana, unaishi kwenye familia zetu, unaishi kwenye maisha yetu. Wewe Bwana, wewe Yesu, wewe Bwana, wewe Bwana, mkono wako ni mkuu sana. Wewe Mungu unaishi. Sijui ni kwa namna gani ambavyo Mungu amekuwa halisi kwenye maisha yako, na nitashangaa kwamba hautaongeza maneno ya asante mbele za Bwana kumwambia kwamba Mungu, hakika umeishi kwenye maisha yangu, hakika umeishi kwenye maisha yangu. Kwa namna ambavyo Bwana amekutetea, kwa namna ambavyo Bwana amekupigania, inatosha kabisa kuonyesha ya kwamba Mungu amekuwa halisi kwenye maisha yako. We Mungu, we Mungu, we Mungu, we Mungu, we Mungu. Oh, mkono wako ni mkuu sana. Mungu unaishi. Tumwambie tena Bwana, mkono wako ni mkuu sana. Mungu unaishi, unaishi, unaishi.
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Weke wepesi ndani ya mioyo yetu Bwana, fikra zetu na fahamu zetu ziweze kukuelewa na kupokea kile ambacho Bwana unataka kuzungumza na sisi. Na tunatiisha Bwana kila falme, kila mamlaka, kila wakuu wa giza, kila majeshi ya pepo wabaya, kila aina ya mamlaka na utendaji kazi wa nguvu za giza. Mungu, tunautiisha chini ya mamlaka yako iliyokuu. Damu ya Yesu tunainyunyiza kwenye viwanja hivi vya kanisa la KKKT hapa Kurasini. Anga la eneo hili Bwana tunalitamka kuwa wazi kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Katika jina na damu ya Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Fahamu zetu Bwana tunazitamkia ya kwamba Mungu zitakuwa nyepesi kudaka kile ambacho unataka zidake na kuelewa. Asante kwa ajili ya somo ambalo umeweka mbele yetu Bwana. Tufundishe funguo hizi Mungu za kufungua mbingu ambayo imebeba hazina zetu, ili tuweze kuwa na maisha ya utoshelevu kiuchumi Bwana. Mambo mengine ambayo tutatusemesha tunajua yanaweza yakawa magumu kwa uelewa na ufahamu wa kibinadamu, lakini jambo moja tunajua ya kwamba majira na nyakati yanapofika umeachia na upako wa kuelewa, umeachia na upako wa kufungua fahamu zetu. Huo upako Bwana utuhudumie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Kila jambo litakaloonekana kuwa gumu kwa jinsi ya kibinadamu, Mungu Roho Mtakatifu rahisishe, lisiondoke ndani ya fikra zetu na akili zetu, liendelee kukaa ndani yetu Bwana mpaka lifanyike mwili katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Najifunika kwa damu yako tulioko hapa. Wale ambao bado wanania kufika pia tunawafunika kwa damu yako. Mungu, tupe kuanza kwa uzuri, tutembee na wewe Bwana na hata tumalize kwa uzuri. Muda huu Bwana tunaweka wakfu ya kwamba ni wako na utuhudumie vile upendavyo katika jina na damu ya Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Mungu awabariki sana. Mchukue nafasi zenu mkae kwa ajili ya neno la Bwana. Unaweza kukaa kwa ajili ya neno, na Mungu akubariki sana. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya pili baada ya utangulizi ambao tumeweka jana kwenye ibada zote mbili. Sasa tunaendelea na siku ya pili ya semina yetu ya siku 8. Kichwa cha somo ambalo tunalo kama nilivyokutangazia jana, funguo za kukusaidia kufungua hazina za mbingu. Funguo za kukusaidia kufungua hazina za mbingu ili uishi maisha ya utoshelevu kiuchumi hapa duniani. Funguo za kukusaidia kufungua hazina za mbingu ili uishi maisha ya utoshelevu kiuchumi hapa duniani. Na kwa sababu jana tulikuwa tunakimbia, nitapita kidogo kwenye yale ambayo tumeisema jana, alafu tupige hatua kwa mambo mengine mawili matatu katika utangulizi kama nilivyosema jana. Na kesho siku ya Jumanne tutaanza kutembea kwenye funguo kadhaa ambazo Mungu atatupa kuzungumza kwa siku ambazo tunazo. Lakini jana nilikwambia mambo kadhaa. Kwanza nilikwambia mwongozo wa somo hili unapatikana katika kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 6. Injili ya Mathayo sura ya 6 mstari wa 10 na wa 11. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu. Pamoja na kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 12 ambao unasema atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu. Atakufungulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu. Kwa hiyo jana nilikwambia mambo kadhaa, nikukumbushe kwa haraka kwa sababu tulitofautiana kidogo kwa ibada ya kwanza na ibada ya pili, na ni makusudi kabisa. Mungu alikusudia tutembee hivyo, lakini nikukumbushe mambo kadhaa. Jambo la kwanza ambalo tulisema jana, tulisema ya kwamba uone ni makusudi ya Mungu uishi maisha ya utoshelevu kiuchumi hapa duniani kama ambavyo ungetamani uishi kiutoshelevu kule mbinguni. Ni kusudi la Mungu uishi maisha ya utoshelevu kiroho ikiwemo kiuchumi hapa duniani kama vile ambavyo unatamani au unataraji ya kwamba utaishi kiutoshelevu kule mbinguni. Ndio maana Mathayo 6:10-11 akatufundisha tuombe mapenzi ya Mungu yafanyike hapa duniani, lakini kwa kiwango cha vile ambavyo yanafanyika mbinguni. Kwa hiyo portion yetu iliyoko mbinguni inatakiwa tuishi hapa duniani.
Mstari unaofuata tukaomba ombi la kiuchumi. Utupe leo riziki yetu ya kila siku. Luka anasema riziki yetu siku kwa siku. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu yakitimizwa hapa duniani kama vile Mungu alivyokusudia mbinguni, moja ya jambo ambalo linafuatiwa kuachilia kwenye ule mnyororo wa ile sala ya Bwana ni uchumi. Riziki ya kila siku au mkate wa kila siku, hali yako ya utoshelevu wa mahitaji yako ya hapa duniani. Na hayo yanatimizwa na uchumi. Kwa hiyo ni makusudi ya Mungu. Nilikusomea Marko sura ya 10 mstari wa 28 hadi ule wa 30. Nikakwambia hapa Petro akamuuliza Yesu, sisi tumeacha vyote tumekufuata wewe, tutapata nini? Swali ambalo Mathayo sura ya 19 unaona aliliweka kwa njia ya swali. Marko anaiweka kwa njia ya sentensi. Lakini mwisho tunapata vitu ambavyo tunatakiwa kuviona kule ndani. Moja ya kwamba kila anayeacha mali, nyumba, mashamba, ndugu wake, ndugu waume, tulisema ni mali, akamfuata Yesu, maana yake akaokoka, na kwa ajili ya Injili, maana yake utumishi, Biblia inasema Yesu alihakikisha, akasema amini na waambieni, ni hakika ninalowaambia ya kwamba huyu mtu atapata sasa wakati huu, maana yake hapa duniani, mara 100 ya vile alivyoacha au ya vile alivyotakiwa kuwa navyo, alafu kisha katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Kwa hiyo unapata uzima wa milele, ndio kitu ambacho kila mmoja wetu anatarajia, lakini kuna jambo ambalo unatakiwa ulipate hapa kwanza, uishi maisha mazuri, maisha ya utoshelevu kiuchumi mara 100 hapa duniani. Maana yake maisha ya utoshelevu ikiwemo hali yako ya uchumi. Waraka wa 3 wa Yohana 1:2, kwa Gayo, penzi naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo kuna kufanikiwa mwilini ambako kumebebwa na uchumi na kufanikiwa rohoni, na ni muhimu sana ukapata vyote viwili. Na jana nilikusisitiza, nikawa nakwambia jinsi ambavyo ukisoma Biblia kwa ushahidi mwingi unaona ya kwamba uchumi umebeba kiasi kikubwa hali yako ya ujumla ya maisha ya kiroho. Nikupa jana mifano kadhaa ambayo si rahisi kuirudia kwa sababu ya muda, lakini kwa kanuni ya ujumla ambayo tulionyeshana, Mungu akitupa neema tutaendelea kuongea huko mbele, unaona ni kama 70% ya maisha yetu ya kiroho yamebebwa na hali zetu za uchumi. Usisahau kwa lugha ya Biblia, kinyume cha neno tajiri ni mwovu. Kinyume cha neno tajiri ni mwovu. Kile kitabu chetu cha uchumi tumeandika hivi vitu kwa undani kidogo. Mungu akikupa neema ya kupata, unaweza ukapata ukasoma. Kwa hiyo unajifungia mlango wa kwenda mbinguni kirahisi zaidi pale ambapo hali yako ya uchumi inakuwa sio nzuri. Na kadri ambavyo hali yako ya uchumi inakuwa nzuri, unategemewa, unakuwa na tarajia kubwa ya kwenda mbinguni. Mathayo 19, wakati Yesu Kristo amemwambia yule kijana tajiri auze vyote alivyonavyo, wape maskini amfuate, akagoma, akawaambia ni ngumu kwa tajiri kuingia mbinguni, itakuwa rahisi kwa ngamia kupita kwenye tundu la sindano. Jambo ambalo unaliona limefunga ile mistari nilikwambia jana, wanafunzi wa Yesu wakashangaa sana. Alafu wakamuuliza swali, ni nani awezaye kuokoka? Kama tajiri ni ngumu kuokoka, basi ni nani atakayeokoka? Maana yake walishangaa kwa sababu kiutaratibu, kikanuni wamefundishwa ya kwamba mtu aliye na utoshelevu wa kiuchumi ni rahisi kwenda mbinguni. Na Yesu alikuwa anazungumza habari ya jinsi ambavyo mali inaweza kateka moyo na ikakukosesha mbingu, lakini ni muhimu ukawa na hali nzuri ya kiuchumi, na ndio msisitizo wa Biblia. Ukisoma Biblia kwenye maeneo mengi utaona maeneo mengi sana ya kwamba Mungu ameweka msisitizo wa wewe kuwa na hali nzuri ya kiuchumi, na si kwamba anatukia wewe kuwa na hali nzuri ya uchumi au kuwa tajiri. Wakorintho wa 2 sura ya 8 mstari wa 9 kwa mfano, Mungu anasema yeye Yesu Kristo alikuwa maskini japokuwa alikuwa tajiri. Alikuwa maskini ili mimi na wewe kwa kupitia huo umaskini wake tuwe matajiri. Maana yake ni kwamba ilimgharimu Yesu maisha. Moja ya kitu ambacho kilimgharimu Yesu kwenda msalabani, alitaka kufanya badilishano. Wakorintho wa 2 sura ya 8 mstari wa 9, alikufa ili kufanya badilishano, avue utajiri wake aweke msalabani, achukue umaskini wetu au gongomelee msalabani,
na kila anayemwendea Yesu kupitia msalaba na damu, moja ya kitu anachopata kwenye hilo box la wokovu, anatakiwa kupata utajiri. Ndio maana alikufa kwa ajili ya kutuletea. Kwa hiyo Mungu anataka uwe na utoshelevu. Kumbukumbu sura ya 8 mstari wa 18, ni Mungu anayekupa nguvu ya kupata utajiri. Mungu anatupa nguvu ya kupata utajiri ili alifanye imara agano lake la baba zako kama hivi leo. Kwa hiyo unaona, wokovu unaendana na kuwa na hali nzuri ya kiuchumi. Mungu kama anakupa nguvu ya kupata utajiri, huyu ni Mungu anayetaka uwe na maisha ya kiutoshelevu. Isaya sura ya 45 mstari wa 1 hadi wa 3, Mungu anasema, kwa sababu wewe ni mpako wa mafuta wa Bwana, wewe ni masihi wa Bwana, basi atakwenda mbele yako, atalegeza viuno vya wafalme, atavunjavunja mapingo ya chuma na malango ya shaba ya mahali pasiri, na kukupa hazina na mali zilizofichwa gizani na mahali pasiri pa kuzimu. Yuko tayari kutumia nguvu kuhakikisha kila mtu aliyoko kwenye agano anakuwa na hali nzuri ya kiuchumi. Huu ndio moyo wa Mungu kwenye hali yako ya kiuchumi, ya kiroho ya kiuchumi. Ayubu 20:15, anataka kutapisha tumbo la ardhi litapike kila mali yako ziliomeza. Anataka kutumia nguvu ili akupatie mali. Najaribu tu kukuonyesha moyo wa Mungu na mahusiano ya maisha yako ya utoshelevu ya kiuchumi. Ni Mungu ambaye anataka uishi maisha ya utoshelevu kiuchumi. Isaya 48 mstari wa 17, Biblia inasema yeye ni Mungu atakaye kufundisha ili upate faida. Profiti, sio faida tu ya roho yako, profiti, faida ya kibiashara. Zaburi ya 32 mstari wa 8 vile vile, atakufundisha, atakuongoza, atakushauri, jicho lake likikutazama. Huyu ni kocha, ni mtu anayekufundisha kama kocha. Kwa nini? Ili usipate hasara. Kama Mungu yuko tayari kukufundisha upate faida, ni Mungu anayetaka uwe na maisha ya utoshelevu kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uondoe mtazamo kwa kuangalia kwenda mbinguni peke yake. Uweke mtazamo wako pia ya kwamba unahitaji kuishi maisha ya utoshelevu kiuchumi hapa duniani. Kuna maisha ya hapa ambao unatakiwa kuishi vizuri, yakupe uhakika wa kwenda mbinguni. Jambo la ajabu sana, Isaya sura ya 53 mstari wa 9, msisitizo mwingine na moyo wa Mungu kiutajiri. Angalia, ilitabiriwa miaka 700 kabla ya Kristo kuzaliwa ya kwamba atateswa pamoja na waovu. Na ilifanyika hivyo, aliteswa na kuwekwa msalabani na waovu wawili. Lakini huo mstari wa 9 wa Isaya 53 unatuambia jambo jingine. Unasema pia atazikwa katika makaburi ya watajiri, au atazikwa pamoja na matajiri. Isaya 53 mstari wa 9. Na ukija Mathayo sura 27 mstari wa 57 ikatimia. Mathayo 27:57 ikatimia, alizikwa na mtu anaitwa Yusufu wa Arimataya. Mathayo anamuita tajiri. Moja ya sifa alizonazo mwanafunzi wa Yesu, anatarajia ufalme, lakini tajiri wa Arimataya anapewa mwili wa Yesu na kwenda kuuzika. Kama Kristo, Yesu alitabiriwa kuzikwa na tajiri, mtu mwenye hali nzuri ya uchumi. Uwe na uhakika Mungu ni rafiki wa matajiri kuliko ambavyo tumejiwekea akilini mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu mwenyewe hakumwamini maskini akamwachia mwili wake kuuzika, uwe na uhakika ya kwamba ni Mungu anayetaka uwe na utoshelevu wa kiuchumi. Unajua, unaweza usielewe vizuri sana, lakini ukifuatilia historia ya jinsi kifo cha Yesu na mazingira baada ya pale yalivyokuwa, utaelewa nini maana yake. Wale walinzi waliowekwa kulinda kaburi la Yesu, Biblia inasema walipewa pesa nyingi ili walinde lile kaburi. Alivyofufuka wakaitwa, wakawekwa baraza, wakapewa pesa nyingi. Wasemeje? Waseme ya kwamba Kristo hakufufuka, watu wamekuja wamemuiba. Walipewa pesa nyingi, fedha nyingi walinde, na kaburi likatiwa na muhuri lile jiwe. Na baada ya kufufuka wakapewa pesa nyingi waeneze uvumi ya kwamba Kristo hakufufuka. Asante Yesu, ndani ya siku chache sana watu 500 walikuwa tayari wametokewa na wamepata habari ya kwamba Kristo amefufuka. Usifikiri ni kazi ndogo. Ilihitaji watu ambao wako financially positioned, watu ambao wamejiandaa na Mungu amejiandalia kiuchumi wa kukimbiza hiyo habari kwa kasi hivyo hivyo duniani, ili uongo wa hawa ndugu usizidi ukweli wa kwamba Yesu Kristo amefufuka.
Kwa hiyo alihitaji kuwa na watu ambao wako vizuri kiuchumi. Haleluya. Akina Yusufu wa Arimathaya mmoja wapo. Lakini Luka sura ya 8 mstari wa 1 na wa 2 unawakuta akina mama, akina Mariamu Magdalena walikuwepo pale, akina mkewe Kuza walikuwepo. Alikuwa wakili wa Herode. Mama alikuwa ni kama ni mke wa mwanasheria mkuu au wakili mkuu wa serikali. Kwenye ile serikali Biblia inasema walikuwa wanaambatana na Yesu. Lakini Luka 8 anatuambia jambo jingine, anasema na wakimtumikia kwa mali zao. Haleluya. Angalia hapa, labda nikusomee Luka sura ya 8 mstari ule wa 1. Nataka tu nikuonyeshe msisitizo, sikutaka sana kwenda kwenye maandiko kwenye hiki kipengele, lakini nikuonyeshe moyo wa Mungu kwa habari ya mali. Luka sura ya 8 mstari wa 1. Ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka katika miji na vijiji akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Na wale tenashara walikuwa pamoja naye, yani wale mitume 12. Mstari wa 2, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na wagonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalene. Angalia, aliyetokwa na pepo 7. Mstari wa 3, na Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode. Biblia inasema na Susana na wengine wengi. Sio Mariamu Magdalena peke yake, sio Yohana peke yake, sio Susana peke yake, na wengine wengi. Alafu angalia, waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Kama Yesu alihudumiwa na watu kwa mali zao, Mungu hachukii utajiri. Mungu anaona ni muhimu uwe na hali nzuri ya kiuchumi, kwa sababu kwa hivyo unaweza kuwa sawa na hawa ndugu ukamhudumia kwa mali zako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ambalo nilikwambia jana na nikakuonyesha ni kwamba wewe umepewa kuwa mtawala wa hii dunia. Na ili uwe mtawala wa dunia sawa sawa na maandiko mengi ambayo unayajua, Zaburi ya 24:1, mbingu, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Zaburi ya 24:1. Lakini Zaburi ya 115 mstari wa 16, Mungu amekupa wewe na mimi tuwe watawala juu ya dunia. Mwaka huu wa 2025, mwaka wa kumiliki na kutawala, kama ambavyo nilikwambia jana. Wengine wanaita mwaka wa urejesho, ni jambo lile lile, lakini umepewa kukaa kwenye nafasi yako ya utawala wa hii dunia. Na nikakwambia jana jambo kubwa ambalo Mungu amelifanya, na Biblia inatuonyesha wazi, ni ngumu mno kuwa mtawala kama hali yako ya kiuchumi haiko sawa sawa. Na nilikusomea Isaya sura ya 3 mstari wa 6 na wa 7. Isaya ile sura ya 3 mstari wa 6 na wa 7, ambapo ndugu mmoja alipewa kuwatawala ndugu zake. Kwa nini? Kwa sababu analo joho, na akakataa kwa sababu anasema mimi sina nguo wala sina mavazi, siwezi kuwa mtawala. Hiyo ni Isaya 3 mstari wa 6 na wa 7. Nguo, mavazi, chakula ni moja ya kiashiria kikubwa cha mahitaji ya kila siku kwenye Biblia. Unakiona kwenye Mathayo sura ya 6, msihangaikie mavazi, msihangaikie chakula, mle nini mvae nini, kwa sababu hayo Mungu anajua mnayahitaji. Unaona kwa lugha ya kinabii ya Yusufu kwa Benjamin, wakati ndugu zake wamekuja kumtembelea kule Misri, walivyokuwa wanaondoka, Yusufu aliwapa vitu kadha wa kadha, aliwapa fedha kadhaa, lakini moja ya kitu alimpa Benjamin, akampa mavazi ya kubadili njiani 5 zaidi ya wenzake. Prophetically alikuwa anamzungumzisha hali yake ya kiuchumi kwa miaka 5 iliyobakia njaa. Kwa hiyo hii picha ya kwenye Isaya sura ya 3 inatuonyesha ya kwamba mavazi, chakula, sawa sawa na Mwanzo sura ya 28:10 Yakobo alivyoomba, mavazi, chakula ni viashiria vya uwezo wa kiuchumi. Na huyu mtu kwenye Isaya 3 anasema kwa sababu sina hivyo hamwezi kunifanya mtawala. Nikakupa mifano kadhaa. Gideoni, Waamuzi sura ya 6, alikataa, hawezi kuwa mwamuzi wa Israeli, akasema kwa sababu sisi ni watu maskini sana. Sauli alijificha, hali yake duni, hakutaka kuwa mtawala juu ya Israeli. Daudi alikataa kuwa mtawala juu ya Israeli kwa sababu anasema mimi ni maskini sana, siwezi kuwa mkwe wake mfalme. Mpaka alipopata jambo la kufanya akakubali kuwa mkwe wa mfalme. Actually aliacha mke wa kwanza aliyekuwa ameahidiwa kupewa. Nini? Hali yetu ni maskini sana. Hauwezi kuwa mtawala kwenye eneo ambalo Mungu amekuweka kikamilifu na kwa uadilifu
kama hali yako ya uchumi ni mbaya, unahitaji kuwa na hali nzuri ya uchumi, unahitaji kuondoa umaskini kwa lugha yetu, ili uovu uwe mbali na wewe, uwe tajiri na kuwa na utoshelevu, ukae kwenye nafasi yako ya kiutawala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tupige hatua kidogo leo, nikupe vitu kadha wa kadha. Nataka tuangalie uhusiano ulioko kati ya mbingu hazina na utoshelevu wako wa kiuchumi. Uhusiano ulioko kati ya mbingu, hazina na utoshelevu wa kiroho ikiwemo wa kiuchumi. Utoshelevu wa kiroho ikiwemo wa kiuchumi. Uhusiano ulioko. Jambo la kwanza nataka ujue kama mambo mawili matatu hapa, lakini jambo la kwanza ambalo nataka ulione kwenye hili swala ni lile ambalo tuliongea jana, ya kwamba kulingana na Kumbukumbu 28:12 mbingu zimebeba hazina sawasawa na nchi na chini vilindini au kuzimu kulivyobeba hazina, mbingu zimebeba hazina. Nataka uone ya kwamba mbingu ina hazina ambazo unazihitaji. Jambo la msingi sana la kuchukua hapa ni kwamba hazina zilizoko duniani na zile zilizoko chini ya nchi vilindini, ufunguo wake mkubwa, uhuisho wake mkubwa ni mbingu. Kwa hiyo mbingu ikifunguka, hazina za duniani nazo zitafunguka, hazina za chini vilindini nazo zitafunguka. Mbingu zikifungwa, zile za duniani ni ngumu kufunguka, na za chini kuzimu pia ni ngumu kufunguka. Ukisoma Mwanzo sura ya 2, Biblia inasema Mungu akakamilisha kazi yote ya kuumba nchi na dunia na jeshi lake lote. Lakini Biblia inasema hii nchi ikawa bado ina hali ambayo haieleweki. Miche ya kondeni haikuweko, moja ya hali. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema mbingu zilikuwa hazijafunguka, umande ulikuwa haujainyeshea nchi. Kwa hiyo miche, majani, miti ambayo ingetakiwa kutoka kwenye ardhi ilikuweko. Vitu vilivyoko chini ya ardhi vilikuweko, havikuonekana na kuwa na uhai. Kwa nini? Umande ulikuwa haujaishukia ardhi, umande umefungwa kwenye mbingu. Kwa hiyo mbingu zikifunguka, hazina za duniani zitafunguka na zile za vilindini zitafunguka. Jana nikusomea Mwanzo sura ya 49 mstari wa 25 na wa 26, baraka za mzee Yusufu kwa watoto wake, za mzee Yakobo, Yusufu kwa watoto wake, za mzee Yakobo kwa Yusufu na watoto wake wengine. Na unaona akiachia hizo baraka tatu, baraka za juu mbinguni, baraka za maziwa na matiti ya mama na mimba ambazo ni za hapa kwenye nchi, na zile baraka za chini vilindini kama ambavyo Mwanzo 49:25-26 jana tulisoma, na mistari mingine ya Biblia ambayo tutaiona taratibu inaonyesha ya kwamba mbingu ina hazina na chanzo cha baraka na kuhuishwa kwa hazina zingine ambazo ziko duniani. Hilo ni jambo la msingi sana. Lakini pia nikuonyesha jambo hili kwa kukusomea Ayubu 38:33. Ayubu 38:33, je, wazijua amri ilizoamliwa mbingu? Waweza kuyathibitisha mamlaka yake katika nchi, katika dunia. Kwa hiyo nikakwambia jana, mbingu ina hazina, lakini imepewa utaratibu wa kuachia hizo hazina. Ziko amri ambazo imepewa ili iweze kuachia hizo hazina kuja kwako. Unahitaji kujua hizo amri, unahitaji kujua mamlaka ambayo yamefungwa kwa wewe kujua hizo amri ambazo mbingu zimeamliwa. Na hizo ni funguo ambazo tutaendelea kuziangalia kuanzia kesho. Nilikusomea pia Danieli sura ya 4 mstari wa 25 na wa 26. Nilikusomea jana kwa wale wa ibada ya kwanza nafikiri na ya pili pia tulisoma ya kwamba mfalme aliambiwa atarejea ikulu na kwenye kiti chake pale atakapojua ya kwamba aliye juu ndiye anayetawala, na yeye humpa ufalme wa dunia yeyote amtakaye. Akijua ya kwamba mbingu ndizo zinazotawala, amerudishiwa kiti chake cha ufalme na ukuu. Na hiyo ni moja ya kanuni ambayo tunahitaji kujua ya kwamba mbingu zina mamlaka, zina amri ambazo zimepewa. Tukijua hizo amri na kuziachilia, tumepata mamlaka, tumepata uwezo, tumepata nguvu ya kuhuisha hazina ambazo zitatusaidia kutawala hii dunia. Jambo la pili kwenye uhusiano huu wa mbingu hazina
na maisha ya utoshelevu. Jambo la pili ambalo nataka uone ni kwamba ukisoma Biblia utagundua ya kwamba kila mtu duniani ana uhusiano wake binafsi na mbingu. Kila mtu huko duniani, au kikundi cha watu au taifa peke yake, kila mtu ana uhusiano wake binafsi na mbingu anapokuwa duniani. Tungeweza kusema kwa lugha ngumu kidogo ya kwamba kila mtu ana mbingu yake. Hiyo itakuchanganya, lakini ndivyo ilivyo kibiblia. Kila mtu ana uhusiano binafsi wa kimbingu huko duniani, na unahitaji huo uhusiano binafsi ili kufanikiwa kiuchumi, kama mtu mmoja au mkijinasibu kama kikundi cha watu au mkijinasibu kama taifa. Kuna uhusiano maalum na mbingu. Na ukisoma Mathayo sura ya 3 mstari wa 16, Mathayo sura ya 3 mstari wa 16, Biblia inatuambia hivi kwa habari ya Yesu baada ya kuwa amebatizwa na kutoka mto Yordan. Biblia inasema, Mathayo sura ya 3 mstari wa 16, Biblia inasema namna hii: na Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu, angalia lile neno linalofuata, zikamfunukia. Mbingu zikamfunukia, akamwona. Ni maneno ya kibinafsi. Mbingu zikamfunukia. Hazikumfunukia kila mtu, zilimfunukia yeye binafsi akamwona Roho. Binafsi akamwona Roho wa Mungu akishuka kama ua akija juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikasikika ikisema, huyu ni mwanangu mpendo wangu ninayependezwa naye. Sauti ilisikika kwa watu wote. Kuona na mbingu kufunuka lilikuwa ni tendo la kibinafsi kwake Yesu mwenyewe. Kwa hiyo ndivyo ilivyo kiroho. Hata wewe unatakiwa kuwa na mahusiano kibinafsi na mbingu. Kama mko kama kikundi, mnahitaji kuwa na mahusiano binafsi na mbingu, kwa sababu zimebeba kitu chenu cha kiuchumi. Haleluya. Ndio maana kadri tunavyoendelea kusoma nitakuonyesha maandiko kadhaa. Ukifanya kitu ambacho kitafanya usiwe na mafanikio ya kiuchumi, mbingu zinafungwa juu yako na ardhi inafungwa kwa ajili yako. Hautafanikiwa kiuchumi wewe, lakini jirani yako anaendelea kufanikiwa. Ni frame zimepishana za biashara, wote mko eneo hilo la biashara. Huyu anauza anafanikiwa, wewe haufanikiwi. Kwa nini? Mbingu zimefungwa juu yako. Ardhi imefungwa chini yako. Ni ardhi hiyo, ni mbingu hiyo ambao wote ni kama mko chini yake, lakini yako haikupi mafanikio, mwingine anafanikiwa. Kila mtu asingekuwa na mahusiano binafsi na mbingu, of course na ardhi, maana yake mmoja akifanya dhambi, mbingu ingefungwa na wote tusingefanikiwa. Mmoja angefanya dhambi, ardhi ingefungwa, wote tusingefanikiwa. Lakini ni sheria ya kiroho ya kwamba mbingu inaweza kufungwa, ardhi inaweza kufungwa usifanikiwe, na jirani yako akaendelea kufanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu ana uhusiano binafsi na mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu kwenye hii pointi ninalotaka uone, kama ambavyo nimekwisha kulisema, mbingu zinaweza kuwa wazi na laini. Ukisoma Biblia utagundua mbingu zinaweza kuwa wazi na laini, au zinaweza zikawa ngumu na zimefungwa. Hali ya kimbingu ukisoma kwenye Biblia zinaweza zikawa laini na wazi. Kwa hiyo mbingu inaweza kuwa laini, mbingu inaweza kuwa wazi. Lakini pia mbingu inaweza kuwa ngumu na inaweza kuwa imefungwa juu yako. Kwa hiyo unahitaji kujua. Ile Mathayo sura ya 3 mstari wa 16 niliyokusomea inatuambia hivyo, lakini Mwanzo sura ya 7 mstari wa 11, Mwanzo sura ya 7 mstari wa 11, katika mwaka wa 600 wa maisha ya Nuhu, mwezi wa pili, siku ya 17 ya mwezi, siku ile chemichemi zote za vilindi vikuu zilibubujika kwa nguvu, alafu madirisha ya mbinguni yakafunguka. Kwa hiyo mbingu zina madirisha, mbingu zinaweza kufunguka. Ndio jambo la msingi la kuchukua kwa maana ya semina hii. Madirisha ya mbinguni yakafunguka. Sura ya 8 mstari wa 2. Sura ya 8 kitabu cha Mwanzo mstari wa 2 inasema chemichemi za milindi zikafungwa, pia na madirisha ya mbinguni. Kwa hiyo
yalifungwa. Sura ya 7:11 mbingu, madirisha ya mbinguni yalifunguliwa. Sura ya 8 mstari wa 2 kwa habari ya gharika, madirisha yalifungwa ya mbinguni. Madirisha yalifungwa. Kwa hiyo mbingu inaweza kuwa wazi au inaweza ikawa imefungwa. Ukisoma Mambo ya Walawi sura ya 26 mstari wa 19, Mambo ya Walawi sura ya 26 mstari wa 19, tunaambiwa jambo hilo hilo. Mambo ya Walawi 26:19. Unaweza ukasoma pia na Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 23. Kumbukumbu la Torati 28:23. Mimi nataka nisome Mambo ya Walawi 26 ule mstari wa 19. Biblia inasema, nami nitakivunja kiburi cha uwezo wenu, nami nitazifanya mbingu zenu ni umoja, taifa, mkusanyiko wa watu wana mbingu zao. Kwa hiyo unaona ni mchanganyiko wa mbingu za mtu mmoja mmoja. Nitazifanya mbingu zenu kuwa kama chuma, na nchi yenu kuwa kama shaba. Kwa hiyo mbingu zinaweza kuwa ngumu, zinaweza kufanywa kama chuma, maana yake zikawa ngumu, lakini pia zinaweza zikafunguliwa. Ukisoma Wafalme wa kwanza sura ya 8 mstari wa 35, utaona maombi ya Mfalme Suleiman. Anawaombea taifa ya kwamba ikiwa watu wamefanya dhambi wakaja kwa unyenyekevu, sikia kutoka huko mbinguni na ufungue, kama umefunga mbingu uzifungue ili mvua iwajilie. Hiyo ni Wafalme wa kwanza sura ya 8:35. Na ukisoma Marko sura ya kwanza mstari wa 10, tunaona lugha tofauti imetumika kwenye habari ya mbingu kumfunukia Yesu. Kwenye Mathayo anasema mbingu zikamfunukia. Marko hasemi zilimfunukia. Marko anasema kwa tofauti kidogo. Marko anatuonyesha ya kwamba mbingu zinaweza zikawa ngumu, na ndivyo ilivyokuwa wakati wa Yesu. Haikuwa jambo jepesi kama vile Mathayo amevyotuonyesha kwa wepesi. Angalia Marko sura ya kwanza, unaweza kuanza mstari wa 9 hadi wa 11, lakini kwa sababu ya muda nitakusomea ule mstari wa 10. Mara alipopanda kutoka majini, akaona mbingu, akaona binafsi pia, Yesu binafsi akaona mbingu zinapasuka. Haikuwa madirisha ya mbinguni kufunguka tena, haikuwa mbingu kumfunukia kama vile tunavyoona labda wingu lilikuwepo likatoka likafunuka. Marko anasema hii ni issue ilihitaji force, ilihitaji nguvu. Aliona mbingu zinapasuka. Kitu kinachopasuka ni kigumu. Kwa hiyo mbingu zinaweza kuwa ngumu na zinaweza zikapasuka, zinaweza zikafunguka. Nachotaka uone ni kwamba mbingu zinaweza kuwa wazi au zinaweza kuwa zimefungwa. Zinaweza zikawa ngumu, zinaweza zikawa laini, na unahitaji kujua, kwa sababu utahitaji kama mtaji wa kusaidia kwenye funguo ambazo unazihitaji ili kufungua hazina zako za mbingu. Jambo la nne ambalo nataka ujue kwa habari ya uhusiano wako na mbingu, uhusiano wako na mbingu na hazina na maisha ya utoshelevu hapa duniani. Jambo la 4, nataka ujue ya kwamba kuna mambo matatu. Ukisoma Biblia utagundua kuna mambo matatu ambayo yanaweza kuishikilia mbingu ikawa wazi kwa ajili yako. Mambo matatu ambayo yanaweza kushikilia mbingu zikawa wazi kwa ajili yako. Tutakapojifunza funguo za kutufanikisha kiuchumi, mbingu ikifunguka unahitaji iwe wazi muda wote kwa ajili yako. You need an open heaven. Unahitaji mbingu iliyo wazi ili kudumu katika utoshelevu wa kiuchumi na hali nyingine za kiroho ambazo unahitaji. You need an open heaven. Mambo matatu yanakusababisha uwe na mbingu wazi kwenye maisha yako. Jambo la kwanza, utakatifu. Ile Wafalme wa kwanza sura ya 8 mstari wa 35-36 ambayo nilikwambia inatuonyesha. Wafalme wa kwanza sura ya 8 mstari wa 35-36 inaonyesha ya kwamba utakatifu unafanya mbingu ziwe wazi, unafanya mbingu zikae wazi. Mstari ule wa 35 Biblia inasema namna hii: ikiwa mbingu zimefungwa. Kwa hiyo mbingu zinaweza kufungwa kama nilivyokuambia, na zikifungwa hata hakuna mvua. Kwa hiyo ni kinyume cha Kumbukumbu 28:12. Mungu amekuwekea hazina yako nzuri ambayo ni mbingu, atakupa mvua kwa wakati wake. Sasa hii hazina ikifungwa, moja ya kitu ambacho kinakosekana, Biblia inatuambia mvua kwa wakati haiwezi kuja, kwa sababu wamekukosa wewe. Kwa hiyo
uovu, makosa yanasababisha mbingu ifungwe. Alafu anasema kama wakikuomba wakikabili mahali hapa na kulikiri jina lako na kuiacha dhambi yao wakati ule utakapowatesa, basi usikie uko mbinguni ukaisamehe dhambi ya watumwa wako na ya watu wako Israeli, unapowafundisha njia iliyo njema iwapasayo kuiendea, ukanyeshe mvua juu ya nchi yao uliowapa watu wako iwe urithi wao. Kwa hiyo dhambi ikiondoka, uovu ukiondoka, utakatifu ukija, ukisamehewa dhambi, mbingu zinafunguka. Kwa hiyo maisha ya utakatifu daima yatafanya mbingu zako ziwe wazi. Maisha ya utakatifu yatafanya mbingu zako ziwe wazi, na kinyume chake ni sahihi. Maisha ya dhambi yanafanya mbingu zako ziwe zimefungwa. Na kumbuka, unahitaji mbingu ziwe wazi kama unahitaji maisha ya utoshelevu. Jambo la pili ambalo litafungua mbingu zako na kufanya mbingu ziwe wazi ni maombi. Maisha ya maombi yatafanya mbingu zako ziwe wazi muda wote. Ukitumia funguo za kufungua hazina za mbinguni, zikifunguka, tafuta hizo mbingu kuwa wazi daima. Maombi yatakusaidia. Luka sura ya 3 mstari wa 21. Injili ya Luka mtakatifu sura ya 3 mstari wa 21. Jambo lile la ubatizo wa Yesu, nataka uone jambo jingine Luka anatuonyesha. Mathayo anatuambia tu alivyokuwa akitoka mto Yordan na kubatizwa, akapanda kutoka majini, mbingu zilimfunukia. Marko anatuambia alivyokuwa akipanda toka majini, mbingu zilipasuka. Kwa hiyo inawezekana kuna kishindo kilisikika. Lakini Luka anatuambia jambo la ziada. Sura ya 3 Injili ya Luka mtakatifu mstari wa 21. Ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, na Yesu naye amebatizwa. Angalia jambo la ajabu sana. Kule tunaona ni kama vile kwenye Mathayo na Marko ni kama vile mbingu zilifunuka tu kwa sababu alibatizwa. Luka anatuambia jambo la tofauti. Anasema naye Yesu amebatizwa. Angalia, naye anaomba, mbingu zilifunuka. Kwa hiyo kumbe mbingu hazikufunuka tu kama ambavyo tunasoma kwenye Marko na Mathayo. Kumbe kuna jambo lilifanyika wakati Yesu anabatizwa ambalo lilifanya mbingu zifunuke. Na jambo lenyewe ni lini? Luka 3:21 anasema naye anaomba. Kwa hiyo alivyokuwa anabatizwa, anaingizwa majini, anaomba. Anavyotoka kwenye yale maji ya Yordan, anaomba. Alikuwa anaomba. Na alivyokuwa anaomba, kwa majibu ya yale maombi yake, mbingu zilifunuka. Haleluya. Haleluya. Unahitaji maisha ya maombi. Biblia imetuonyesha hali 3 za kimaombi. Hali 3 za kimaombi. Moja, kwenye waraka wa Yakobo ya kutokuomba. Anasema hamna kwa sababu hamuombi, na mkiomba mnaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Kwa hiyo hali ya kwanza ya kimaombi kwenye Biblia ni kutokuomba, na hamna vitu kwa sababu hamuombi. Hali ya pili ya kimaombi ni kuomba bila kukoma muda wote. Wathesalonike anatuambia na Waefeso na maeneo mengine ya Biblia tuombe bila kukoma. Maana yake muda wote tuwe kwenye maombi. Muda wote tuwe kwenye maombi. Muda wote tuwe kwenye maombi. Hakuna jambo au moment ambayo inatakiwa ikutoe kwenye maombi. Haleluya. Ukiwa unaendesha gari, omba. Ukiwa umekaa uko darasani, kama unaweza kuomba, omba. Ukiwa uko kanisani, omba. Ndio maana umepewa Roho Mtakatifu. Ukiwa umekaa kwenye daradara, muda wa kutoka Posta kwenda Magomeni kwenda Kijichi, masaa 2 umekaa unasinzia kwenye daradara, unasema sina muda wa kuomba. Hiyo ni fursa Mungu amekupa ya kuomba. Haleluya. Na ukiishi maisha ya kimaombi, mbingu zitakuwa wazi juu yako muda wote. Kuna habari 2 kwenye Biblia zinatofautiana kidogo. Moja kwenye Agano la Kale, nyingine kwenye Agano Jipya. Nabii Zakaria kwenye Agano la Kale, nafikiri Mambo ya Nyakati wa kwanza au wa pili, alipigwa kwa mawe madhabahuni akafa. Wakati akifa, Biblia inasema aliwalaani wale watu. Aliwalaani. Mungu asisahau hilo kosa lao. Picha ya Zekaria kwenye Agano Jipya ni Stefano. Kwenye Matendo sura ya 7, Stefano anavyopigwa na mawe hadi kufa. Angalia, moja ya kitu tunachokiona, huyu ndugu
alikuwa kwenye hali ya kimaombi. Roho Mtakatifu amejaa ndani yake. Alafu akawatamkia na maombi akasema, Bwana uwasamehe, usiwahesabie hatia ili wanaolifanya. Alivyoomba yale maombi akitazama mbinguni, Biblia inasema akamwona Yesu amekaa mkono wa kuume wa Mungu. Na Mungu amekaa kwenye kiti chake cha enzi, akaona utukufu. Nini kilitokea? Asingeweza kuona mbinguni akiwa duniani kama mbingu hazikumfunukia. Kwa ile hali ya kimaombi ilifanya mbingu zifunuke, aone Yesu mbinguni. Na Mungu amekaa kwenye kiti cha enzi, roho ya toba ikaachiliwa ndani yake. Zekaria alimisi hiyo point. Kwa hiyo unahitaji kuwa kwenye hali ya kimaombi muda wote ili mbingu ziwe wazi. Jambo la tatu la kufanya ili mbingu zako ziwe wazi, jambo la tatu la kufanya ambalo linafanya mbingu zako ziwe wazi daima, fungu la 10. Fungu la 10, Malaki sura ya 3 mstari wa 10. Malaki sura ya 3 mstari wa 10. Hiyo nafikiri sihitaji hata kukusomea. Ni mstari tunasomeana muda wote tukiambiana habari za zaka na fungu la 10. Lakini Biblia inasema umtolee zaka na dhabihu, mjaribu uone kama hata kumwagia baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha, atakufungulia madirisha ya mbinguni. Kwa hiyo Malaki sura ya 3 mstari wa 10, unavyotoa fungu la 10 zaka na dhabihu, unaachilia mbingu kufunguka, unalainisha mbingu zikufunukie. Na Biblia pale imesema zaka na dhabihu. Na kwa hiyo nimejifunza ya kwamba kuna sadaka pia ya kilazima kama ilivyo zaka. Ndio maana zimetajwa, mnaniibia zaka na dhabihu. Zaka tunajua ni fungu la 10. Nikitafuta Biblia kuona sadaka ambayo ni ya lazima, unagundua ni sadaka ya limbuko. Sadaka ya limbuko pia ni ya kikanuni. Baraka inayokuja na uzao wa kwanza ni ya kikanuni. Tunaihalalisha sisi kwa kuita mavuno, ni sawa sawa pia, lakini unahitaji kutoa sadaka ya limbuko kikanuni, kwa sababu nayo inafunga mbingu zako au inafungua mbingu zako. Baraka zako zimefungwa kwenye jinsi unavyotoa au usivyotoa fungu la 10, na jinsi unavyotoa au usivyotoa sadaka ya limbuko. Ni sadaka za kikanuni. Kwa hiyo mambo matatu yanaachilia mbingu zako kuwa wazi muda wote, yanadumisha mbingu zako kuwa wazi: utakatifu, maombi, fungu la 10. Utakatifu, maombi, fungu la 10. Haya yatafanya mbingu zako ziwe wazi daima. Jambo la 5, nafikiri kama niko sawa sawa. Jambo la 5 kwenye uhusiano uliopo kati ya mbingu, hazina na maisha yako ya utoshelevu. Kabla sijakupeleka kwenye funguo za kukusaidia, nataka nikupe faida za jumla za kiroho za mbingu kuwa wazi. Na hapa nitakupa faida 10 haraka haraka. Nitakupa faida 10 za mbingu zikikufunukia. Kwa nini unahitaji mbingu zako kuwa wazi? Kwa nini unahitaji mbingu ziwe wazi? Faida 10 haraka haraka nitakupatia za jumla. Kumbuka tunaongea utoshelevu wa kiroho kwenye uchumi na kiroho kiujumla. Ufanikiwe rohoni na mwilini na kuwa na afya yako na uchumi wako. Kwa hiyo unahitaji zote. Na hizi faida 10 ambazo nimeziandika kwa leo zikusaidie kusukuma kutafuta mbingu zako kuwa wazi na uhusiano mzuri na mbingu. Ya kwanza, moja ya faida unayopata kwa kuwa na mbingu zilizo wazi ni mpenyo wa kuona rohoni wazi wazi. Mbingu zikikufunukia utaanza kuona maono wazi wazi. Unapata mpenyo wa kuona rohoni wazi wazi. Mathayo sura ya 3:16 tuliyosoma, Yesu alivyotoka kubatizwa Yordani, mbingu zilimfunukia. Marko, mbingu zilimpasukia. Baada ya mbingu kufunuka, baada ya mbingu kupasuka, aliona roho kama hua. Alimuona roho kama hua akija na kutua kwake. Kwa hiyo ili aone alihitaji mbingu ziwe wazi. Matendo sura ya 7 mstari wa 54 hadi 56, habari ya Stefano ambao nimekutajia. Mbingu zilivyofunuka, Stefano aliona, akamwona Yesu amekaa mkono wa kuume wa kiti cha utukufu cha Mungu. Mbingu zikifunuka unaona maono wazi wazi. Haitoshi kusema habari za Petro. Haitoshi kusema habari za Petro ile Matendo sura ya 10. Wakati akiomba muda wa jioni,
aliona wazi wazi chombo kikishuka kutoka mbinguni, kina wanyama wa aina tofauti. Akaambiwa, chinja ule. Mbingu zikikufunukia, unaanza kuona maono wazi wazi, unapata mpenyo wa kuona rohoni wazi wazi. Haleluya. Unahitaji mbingu zako ziwe wazi. Faida ya pili ya mbingu kuwa wazi, sasa unaanza kusikia sauti moja kwa moja. Sasa utaanza kusikia sauti toka mbinguni moja kwa moja. Masikio yako ya rohoni yatafunguka, sasa utaanza kusikia sauti. Mathayo sura ya 7 mstari wa 13, mbingu zilivyomfunukia Yesu, akaona roho kama ua akija kutua juu yake, akasikia na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu. Kwa hiyo alisikia baada ya mbingu kufunuka. Mbingu zikikufunukia, unaanza kusikia sauti za kimbingu. Jambo la tatu, faida ya tatu kwa nini unahitaji mbingu ziwe wazi. Mbingu zikiwa wazi, kama ni mtumishi unahitaji hiyo, na wewe ni mtawala duniani unahitaji hiyo. Zinakuthibitisha katika wito ambao Mungu ameweka ndani yako. Unathibitishwa katika huduma, unathibitishwa katika kazi, unathibitishwa kwenye biashara. Mbingu zikikufunukia, uthibitisho kwenye wito ambao Mungu amekupa unakuwa ni dhahiri. Hiyo Mathayo sura ya 3 mstari ule wa 17, Biblia inasemaje? Sauti ilivyotoka mbinguni ilisemaje? Ilikuja kumthibitisha Yesu, ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikilizeni yeye, napendezwa naye. Huyu ni mwanangu. Uthibitisho kwa wale waliokuwa naye ya kwamba huyu si mtu wa kawaida, huyu si mwana wa Mariamu tu, huyu si mtoto wa Yusufu tu, huyu si tu mwanafunzi ambaye amekuja kuhubiri habari ya toba. Huyu ni Mungu katika mwili. Sauti katoka mbinguni ikamthibitisha. Haleluya. Mbingu zikikufunukia, unathibitishwa kwa wanaokuzunguka. Hautahitaji kusema sana mimi nimeokoka, hautahitaji kusema sana mimi ni mtumishi. Unahitaji mbingu ziwe wazi na kila mtu ataalign kwenye wito ambao Mungu amekupa. Haleluya. Mara nyingi tunaenda sehemu, unafika, nakumbuka scenario moja ambao huwa naikumbuka sana. Tumefika sehemu fulani, tumesimama, tunauliza uelekeo wa eneo tunalotaka kwenda, na hii imetokea mara nyingi, lakini hii imenikaa sana kichwani na sijui kwa nini. Lakini tumesimama tunatafuta mtu wa kumuuliza sehemu tunayoelekea. Akaja ndugu mmoja amelewa pombe chakari. Amelewa. Lakini ndio ndugu aliyoko karibu na gari. Na sasa tunataka kumuuliza, tuko tunaenda Miono. Kwa hiyo kuna kakona pale baada ya daraja natakiwa uingie. Hatujui hicho kijiji kiko mbali kiasi gani. Hakuna mtu mwingine jirani, tukamdhalau. Tukasema tunamuulizaje huyu jamaa kalewa, hajitambui, hawezi kutusaidia. Kwa hiyo mimi nikawa napandisha kioo. Dereva wangu akasema tumsikilize. Nikamwambia huyu kalewa, huyu hawezi kutuelekeza, atatupoteza. Akaja jamaa akafika, wakati tunatafakari akagonga kioo. Nikafungua kioo. Sasa wale ambao wako karibu yangu wanajua mimi wanapenda kutania walevi. Nikiona walevi kama sina haraka huwa naongea nao kidogo, nacheka, naongeza maisha. Wana ujasiri wa ajabu. Huyu ndugu nikafungua kioo kumsikiliza. Neno la kwanza alilosema, sijamuongelesha, hajaniongelesha, hatujasalimiana. Lakini nilivyofungua kioo akasema, najua wewe ni mtumishi wa Mungu, lakini nipe buku nikanywe pombe. Najua wewe ni mtumishi, lakini nipe buku nikanywe, ila sijalewa. Anasema ila sijalewa, usifikiri nimelewa, ndio nataka buku. Mambo mengi yakapita, lakini jambo moja dereva akaniuliza, amekujuaje? Kakujuaje huyu? Ushawahi kuja huku? Ushaonana naye? Nikamwambia wewe na mimi tunauliza kijiji tunachoenda, wote tumesimama hapa. Ni lini nimekuja mimi huku? Mara ya kwanza. Lakini unakuja kujua mbingu zikifunuka. Utaingia sokoni, watu watakwambia mtumishi, Bwana Yesu asifiwe. Usipate shida ukaanza kujiuliza huyu amenifahamia wapi? Wengine hata hajawahi kukuona.
Open heavens, mbingu zikiwa wazi, unathibitishwa kile ambacho umebeba ndani yako kwa wale waliokuzunguka, na hilo liwe ni fungu lako katika jina la Yesu. Tunatumia nguvu kubwa mno kujitetea ofisini, kujitetea wapi? Wewe komaa, maombi, utakatifu, fungu la 10, mbingu zako ziwe wazi daima. Zikiwa wazi utaingia sehemu, watasema wale walioupindua ulimwengu wamefika hata utu kwetu. Wao wenyewe watasema hapa anayestahili ni huyu. Kwa nini? Mbingu ziko wazi. Mathayo sura ya 17. Mathayo sura ya 17, Yesu akiwa amejitenga sehemu na wanafunzi wake kadhaa. Na jambo moja likatokea. Unaweza kaanza ule mstari wa kwanza. Na baada ya siku 6 Yesu akatoa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, wakaleta juu ya mlima mrefu faragani, akageuka sura mbele yao. Uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake akawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Elia, habari ambao unaijua. Kwa sababu ya muda twende mstari wa 5. Mstari wa 5 unasema, alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli. Na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Confirmation, uthibitisho ya kwamba huyu ni Mungu katika mwili, uthibitisho ya kwamba huyu ni mtumishi, uthibitisho ya kwamba huyu ni mwalimu wenu, msikilizeni yeye. Ulikuja baada ya wingu kuwafunika kama uvuli, maana yake mbingu ziliwafunukia. Mbingu zikikufunukia, unathibitishwa katika wito ambao Mungu amekuitia. Haleluya. Faida ya 4, kwa nini unahitaji mbingu kuwa wazi? Faida ya 4, kwa nini unahitaji mbingu kuwa wazi? Kuthibitisha maelekezo ambayo Mungu anakupa. Mbingu zikiwa wazi, unapata uthibitisho wa maelekezo ya Mungu kwenye wito ambao Mungu amekuishia. Inaweza ikawa kwa maono au kwa njia nyingine yoyote, unapata uthibitisho. Ezekiel sura ya 1 mstari wa 1, unaona Biblia jinsi inavyosema mbingu zilivyofunguka. Ezekiel akaona maono na akapewa maelezo, uthibitisho wa maelekezo ambayo Mungu amekupa. Hiyo ni Ezekiel sura ya 1 mstari wa 1, utasoma tu kwa muda wako. Matendo sura ya 10. Matendo sura ya 10 mstari wa 9 hadi wa 16, habari ambayo najua tunaijua. Unaweza ukasoma pia kwa muda wako, lakini habari ile nimekupa ya Petro. Petro anajiwa ili aende kwa Kornelio, na Mungu anajua anaweza akakataa kuambatana na watu waliotumwa. Kwa nini? Kwa sababu wito wake sio kwa mataifa. Huo ni wito wa Paulo. Mimi siendi kwa watu wasiotahiriwa, siendi kwa watu ambao ni najisi. Petro, mimi sio wito wangu. Lakini ili kupokea maelekezo ya Mungu kwa wito na kazi ambayo alikuwa anaenda kufanya mbele yake, angalia, chombo kikashushwa kutoka mbinguni. Akaona maono waziwazi, hiki chombo kinatelemka kutoka mbinguni. Kama chombo kilitelemka akakiona kikitoka mbinguni, ni hakika ya kwamba mbingu zilikuwa wazi. Mbingu zilimfunukia. Zilivyofunuka akapata maelekezo, chinja ule alichokitakasa Mungu, usikiite najisi. Nenda fuata uwito na huduma ambao nimeiweka mbele yako. Unahitaji mbingu kuwa wazi ili kupata uthibitisho wa maelekezo ya Mungu kwenye kazi ambayo Mungu amekuitia, kwenye wito ambao Mungu amekuitia. Faida ya 5, mbingu zikikufunukia ni ishara kuwa msimu wako au msimu ulionao umeisha na msimu mpya unakuja. Mbingu zikikufunukia ni ishara ya kwamba msimu uliopo umeisha na msimu mpya unakuja. Ile Mathayo sura ya 3 mstari wa 14-15 unatueleza hilo jambo. Kabla ya ubatizo wa Yesu kulikuwa kuna msimu mpya unakuja. 14-15 Mathayo sura ya 3, Biblia inasema, lakini Yohana alitaka kumzuia. Au tuanze mstari wa 13. Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Kwa hiyo Yesu alikuja ili abatizwe. Angalia, lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Jibu la Yesu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Basi akakubali, akabatizwa.
mbingu zikamfunukia. Yohana alikuwa anagoma kumbatiza Yesu. Asema mimi nahitaji kubatizwa kwa sababu wewe ni mtakatifu, stahili kulegeza gidamu za kiatu chako, kwa nini kubatize? Kwa Yohana tendo la ubatizo ilikuwa ni tendo la kikanuni la kuandaa watu ili dhambi isiweko, Kristo aje. Kwa Yesu haikuwa tendo la kikanuni la kuondoa dhambi, hakuwa na dhambi ndani yake. Kwake ilikuwa ni tendo la kiutaratibu ili kufungua majira mapya aliyoko mbele yake, huduma alionayo mbele yake, kazi ya kuendea msalaba iliyoko mbele yake isingeweza kutimilika kama angevuka hii hatua. Kwa hiyo sharti ilikuwa aende Yordani abatizwe, aitimize haki yote, atoke Yordani mbingu zimfunukie, athibitishwe, aendelee na wito. Kwa hiyo kwa Yohana ilikuwa ni utaratibu, kwa Yesu ilikuwa ni kufungua msimu mpya na kufunga msimu uliopita. Haleluya. Na baada ya ule ubatizo, msimu aliokuwa nao kama mtoto wa seremala uliisha. Msimu wa huduma iliyoko ndani yake ukaanza. Kwa nini? Kwa sababu mbingu zilimfunukia kwa kufuata maelekezo ambayo alitakiwa kufuata kwa kupitia Yordani. Mbingu zikikufunukia ni ishara ya kwamba msimu ambao ulikuwa nao umeisha, msimu mpya unakuja mbele yako. Ile Matendo sura ya 10 ambayo tumesoma, hali kadhalika kuanzia mstari wa 9 hadi wa 16, kiutaratibu Petro asingehudumia mataifa, asingetaka hata kujichanganya nao, lakini msimu ulikuwa umekuja, mataifa nao wampokee Roho Mtakatifu, mataifa nao wanene kwa lugha, mataifa nao waonekane sawasawa na Wayahudi. Kulikuwa kuna msimu unakuja. Huu msimu ili uje, mbingu zilihitaji kufunuka. Petro aone chombo kikija na wanyama wa kila aina, Mungu amsemesha maelekezo ya nini cha kufanya, na ili awe na uthibitisho wa kile ambacho ameitiwa kukifanya. Huo uhakika ulikuja baada ya mbingu kumfunukia, akaona kile chombo waziwazi kikimjia. Kurasa mpya umefunguka, msimu mpya kwa mataifa umefunguka, msimu mpya kwa mataifa umefunguka. Kwa nini? Mbingu zilimfunukia mtu mmoja, mtumishi aliyekubali kulipa gharama ya maombi. Alikuwa kwenye maombi, amekubali kulipa hiyo gharama, na Mungu akafungua msimu kwa kanisa ambalo tunaenjoy, tunafurahia hata mimi na wewe leo. Mbingu zikikufunukia, mbingu zikiwa wazi, ni ishara ya kwamba kuna msimu mpya unakuja. Na kama mbingu zako hazijafunuka, utatembea kwenye msimu uliopo kwa muda mrefu sana bila kupokea msimu mpya. Ni maombi yangu kwa Mungu, tunavyojifunza hizi funguo za kukusaidia kufungua hazina za mbinguni, na hizi zitaachia msimu mpya kwenye maisha yako. Huo msimu usije kimya kimya, mbingu zako pia ziwe wazi katika jina la Yesu. Kama kuna uovu unazuia mmoja wetu mbingu zake zisimfunukie, toba tunayofanya hapa ikusaidia na upate rehema mbele za Bwana ili mbingu zako ziwe wazi. Kama kuna shida kwenye jumuiya ya kanisa, kama kuna shida kwenye kanisa zima, maombi tunayofanya na sasa tuna maombi ya wiki nzima kila siku, hayo maombi na toba tunazoachia yamekuja kwa muda mwafaka. Mungu asikie hayo maombi yetu, afungue mbingu zetu. Zikifunguka tuone na tuwe tayari kuingia kwenye msimu mpya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Faida ya 6 kwa nini unahitaji mbingu zako kuwa wazi, ni ishara, ni mlango wa kupokea baraka na utoshelevu na ulinzi. Ni mlango wa kupokea baraka na utoshelevu na ulinzi. Malaki sura ya 3 mstari wa 10. Malaki sura ya 3 mstari wa 10, kama tulivyosoma, kadri unavyotoa fungu la 10, Mungu anasema atakufungulia madirisha ya mbinguni, uone kama hautakuwa na baraka tele, hata usiwe na mahali pa kuweka. Unahitaji mbingu zikufunukie, uwe na utoshelevu wa kiuchumi, kama ambavyo tutaendelea kuongea kuanzia kesho. Jambo la saba, mbingu zikikufunukia, utiisho kwa unaowaongoza unakuwa ni thabiti. Mbingu zikikufunukia, utiisho kwa unaowaongoza unakuwa ni thabiti, unakuwa na mamlaka ya kiutawala. Authoritative power inakuja juu yako. Mamlaka ya kiutawala yanakuja juu yako. Sasa hautahangaika sana na unaowaongoza, watakuheshimu kama kiongozi.
Unasema sana na unahangaika sana na kugombana na unaowaongoza, kwa sababu inawezekana mbingu zako hazijawa wazi. Mbingu zikiwa wazi, kila unayemuongoza atakupa heshima kama kiongozi. Haleluya, haleluya. Ile Mathayo sura ya 17 tuliyosoma mstari wa 5 hadi wa 8, tusome pale tena. Kuna jambo nataka uone na tutalitumia kwenye faida nyingine iliyoko mbele. Mathayo 17 mstari wa 5 hadi wa 8. Mathayo 17 mstari wa 5 hadi mstari wa 8. Alipokuwa katika kusema, na tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Alafu angalia maelezo, msikieni yeye. Ni maelezo wanaopewa Petro, Yakobo na Yohana, ya kwamba japokuwa mko naye, huyu ni kiongozi wenu, msikilizeni. Kwa hiyo wale unaowaongoza wanasemeshwa na kupewa utiisho wa kusikiliza sauti yako kama kiongozi. Kwa nini? Mbingu zimekufunukia, na hiyo kama ni kiongozi na mtawala iwe ni fungu lako katika jina la Yesu. Biblia inasema sauti katoka tena katika lile pingu ikasema, msikieni yeye. Ule mstari wa 6, na wale wanafunzi waliposikia, wale wanafunzi waliposikia, angalia utiisho, utiisho, walianguka kifurifuri, wakaogopa sana. Kwa hiyo waliposikia ile sauti, mbingu zimefunuka, wamesikia sauti, msikieni yeye. Biblia inasema hofu ikawajia, wakaanguka kifurifuri, wakaogopa. Kwa hiyo mbingu zikikufunukia kama kiongozi, wale unaowaongoza, hofu yako kama kiongozi inawajilia. Utiisho wa kukuona wewe kama kiongozi unawajilia. Dharau walizokuwa nazo zinaondoka, kwa sababu si wewe tena unaowasemesha. Mbingu zimewasemesha ya kwamba huyu ana kitu cha kiongozi kwa ajili yenu, msikieni yeye. Pokea hiyo baraka katika jina la Yesu Kristo. Ukiwa sokoni, uwe na hii sauti na wasemeshwe unaowaongoza katika jina la Yesu. Kama ni wateja, wasemeshwe huyu ana kitu cha kimaalum kwa ajili yenu, wakujie katika jina la Yesu. Kila eneo ulilonalo, mbingu zako zinavyofunguka, wale unaowaongoza wapokee utiisho wa kimamlaka wa kupokea maelekezo kutoka kwako kama kiongozi katika jina la Yesu. Na Biblia inasema wakainua macho yao, ule mstari wa 8, wakainua macho yao wasione mtu ila Yesu peke yake. Nataka nikuonyeshe faida nyingine. Faida nyingine ya 8, mbingu zikikufunukia, sio tu unathibitishwa kuwa kiongozi na kupewa mamlaka ya kiongozi na utiisho, lakini jambo la 8, kiu ya kujifunza. Kiu ya kujifunza au kufundishwa kwa wale unaowaongoza inaibuka, inazaliwa. Mbingu zikifunuka, ghafla watu wataanza kupenda kufundishwa na wewe. Watu wataanza kupendwa kusikiliza hekima yako. Watu wataanza kupenda kutafuta ushauri wako. Kiu ya kujifunza, kiu ya kuona una kitu umebeba kwa ajili yao inaibuka. Kama uko kwenye kwaya ni mwalimu, kiu ya kwanza kusikilizwa kama mwalimu itaibuka. Kila mtu atataka hiki atufundishe mwalimu fulani, hiki atafundishe mwalimu fulani, hiki atuongoze fulani, maombi ongoza. Kiu ya kutaka kusikilizwa, upako wa kusikilizwa kama mwalimu, kama kiongozi unaibuka juu yao. Angalia, hawa Yohana na Yakobo na Petro walikuwa na Yesu muda wote. Muda wote wako na Yesu. Hawajamuuliza swali wala kutaka kujifunza. Lakini wingu lilipowafunika, wakatokewa, sauti ikasikika, wakapata hofu, wakaanguka kifurifuri, wakalala chini. Wakainuka wasione mtu ila Yesu peke yake. Mstari wa 9 wanasema, na walipokuwa wakishuka mlimani, na walipokuwa wakishuka mlimani, Yesu aliwaagiza akasema, msimwambie mtu yoyote habari za maono hayo hata mwana wa Adamu atakapofufuka katika wafu. Sasa angalia mstari wa 10. Mstari wa 10 unasema wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, basi kwa nini waandishi unena ya kwamba imempasa Elia kuja kwanza? Naye akajibu akawaambia, kweli Elia yuaja. Sina ishu sana na majibu aliyowapa. Nina ishu na hiki kipindi kilichofunguka.
Kabla ya hiki kitendo kutokea, hakuna mwanafunzi alitaka kujifunza habari za Elia kwa Yesu. Walimuona kama mtu wa kawaida, wakaona tu kama mwalimu wa kawaida labda wanazunguka naye. Wingu lilipomfunukia, sauti ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa, msikieni yeye. Ile sauti ya msikieni yeye ilikuja na mamlaka na kiu ya wanafunzi kutaka kujifunza kwa Yesu. Sasa wanaanza kuuliza maswali. Kwa nini imeandikwa ya kwamba lazima Elia aje kwanza? Yesu akaanza kuwafundisha kwa nini imepasa Elia aje kwanza. Hii kiu ya kuuliza maswali ilitoka wapi? Kwa nini haikuwepo mwanzoni? Mbingu zikifunuka, kiu ya watu unaowafundisha kutaka kujifunza itaibuka, na kazi ya kuwaelekeza, kuwafundisha itakuwa ni nyepesi. Umesusa kufundisha, umesusa kuelekeza watu, umesusa kuongoza kikundi chako, unasema hawakusikilizi. Inawezekana ni kweli, lakini niko hapa kukuambia ya kwamba you need an open heaven. Unahitaji mbingu zilizo wazi. Mbingu zikiwa wazi, kiu hautaitafuta, kiu itatafuta wewe watu waje kujifunza kwako, na hiyo iwe sehemu yako katika jina la Yesu. Mambo mawili ya mwisho alafu tumalize kwa leo. Jambo la 9, kwa nini unahitaji mbingu kuwa wazi? Mbingu zako zikiwa wazi. Faida ya 9 ya kiroho, mbingu zako zikiwa wazi. Roho Mtakatifu anakutia nguvu ya kusamehe. Mbingu zako zikiwa wazi, Roho Mtakatifu anakutia nguvu ya kusamehe. Unapewa wepesi wa kuachilia na kusamehe watu waliokukosea, ambalo ni jambo la msingi sana kwa safari yako na yangu ya mbinguni. Nilikusomea ile Matendo sura ya 7 mstari wa 60. Nilikwambia, sikukusomea, lakini nimekuambia habari ya Stefano. Stefano alipigwa mawe, akateswa hata kufa, lakini mbingu zilipomfunukia akatazama mbinguni. Matendo sura ile ya 7 mstari wa 54 na kuendelea, ule mstari wa 60. Alivyotazama mbinguni, Roho Mtakatifu amejaa ndani yake, anamuona Yesu ameketi mkono wa kuume wa Baba, akasema usiwahesabie hatia. Mstari wa 60 anasema usiwahesabie hatia. Mungu asamehe hii dhambi, usiwahesabie. Kwa nini? Mbingu zimemfunukia. Akapiga magoti, akalia kwa sauti kuu, Bwana usiwahesabie dhambi hii. Akiisha kusema haya akalala. Kwa nini ilikuwa rahisi? Mstari wa 55, yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake, akatazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Mbingu zilifunuka alivyotazama mbinguni, na hii ikamsaidia kuachilia msamaha kwa watu waliompiga mawe hata kufa. Ukisoma Mambo ya Nyakati wa Pili, kama nilivyokuambia, utasoma pale kwa muda wako, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 24. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 24 mstari wa 20 hadi wa 22, kuna nabii anaitwa Zakaria. Alipigwa kwa mawe naye hata kufa madhabahuni, hakuweza kusamehe. Alisema Mungu asisahau hii hatia yenu. Mbingu zimefungwa. Wanahitaji mbingu kuwa wazi, kuwa na moyo wa kuachilia na kusamehe, na huo ni muhimu sana. Ni muhimu kwa safari yako ya mbinguni. Haleluya. Ukisoma ile sala ya Bwana tena niliyokuambia ni ya kikanuni, utagundua jambo moja. Kadri unavyoendelea, kuna kipengele kinasema utusamehe dhambi zetu. Wengine wanasema deni zetu, lakini nasema kama sisi tunavyowasamehe wale waliotukosea. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba hauwezi kusamehewa kama wewe hujasamehe. Kikanuni unahitaji kuwa mtu wa kusamehe ili na wewe usamehewe. Na hiyo ni muhimu sana. Biblia inasema msipowasamehe watu makosa yenu, hata Baba yenu wa mbinguni naye hawezi kuwasamehe ninyi makosa yenu. Kwa hiyo unahitaji moyo wa kusamehe. Moja ya kitu kitakusaidia mbingu ziwe wazi. Nini kinakupa mbingu wazi? Hazina za mbinguni, funguo tulizojifunza, na ile ambayo nimekuambia, yale mambo matatu yanakusaidia mbingu zako kuwa wazi. Moja ni hali yako ya kiuchumi. Haleluya. Kwa hiyo unahitaji hiyo. Faida ya 10 na ya mwisho, nguvu ya kustahimili mateso, maumivu au mapito. Nguvu ya kustahimili mateso, maumivu au mapito katika maisha yako unaipata mbingu zikiwa zimekufunukia. Mbingu zikikufunukia, utahesabu
mateso unayopitia, maumivu unayopitia, changamoto unazopitia, kama ni kwa ajili ya utukufu mkuu ambao unaotarajia kuupata. Mbingu zikiwa zimefunga, utaona kila kitu ni adhabu kwenye maisha yako. Na hii tunajifunza kwa mfano ule wa Stefano, Matendo sura ya 7 mstari wa 56 hadi 60. Stefano hali amejaa Roho Mtakatifu, akitazama mbinguni, mbingu zikamfunukia, alistahimili mateso hata kufa. Kwa nini? Mbingu zikikufunukia una muunganiko wa moja kwa moja kati yako na mbingu, na ni rahisi kustahimili changamoto, kustahimili maumivu na mapito mbalimbali ya maisha. Maombi yangu kwako, kadri tunavyoendelea na siku hizi 8 chache sana lakini nyingi sana kwa kujifunza, tafuta kwa bidii mambo yale matatu: utakatifu, maombi, fungu la 10. Uwe mwaminifu kabisa kwa halali wote, ili mbingu zako ziwe wazi daima. Tutakaofundishana hapa, funguo utakazozitumia kufungua hali yetu ya kiuchumi, itakuwa ni kazi bure kama mbingu zako zitakuwa hazina kitu cha kuzishikilia kuendelea kukaa wazi, ili ziendelee kuleta provision kwenye maisha yako. Maombi yangu kwako na Mungu kwako ni kwamba Mungu akujalie kuyaishi haya. Simama kwa miguu yako kwa dakika chache, tuombe kabla sija kuachilia kwenda nyumbani. Simama tuombe kabla sija kuachilia kwenda nyumbani. Nataka tuombe toba. Tuombe toba kwa jinsi ambavyo Roho Mtakatifu atakujalia. Nitakuongoza kidogo kwa maneno machache, baada ya hapo tutumie dakika chache. Omba toba kwa ajili yako binafsi, omba toba kwa ajili ya mtaa usharika huu wa Kurasini, omba toba kwa ajili kama uko kwenye kundi cha kwaya, kundi chako cha kwaya, kama uko fellowship kwa ajili ya fellowship, kama uko kwa praise and worship, popote ambapo umewekwa, simama kwa ajili yako na kwa niaba ya kundi lako kutamka toba, kuomba utakatifu. Ni ufunguo mkubwa wa kuachia mbingu zetu kuwa wazi na kupokea vitu vingine ambavyo Mungu amekusudia tuvipokee katika wiki hii. Sema pamoja na mimi: Bwana Yesu, sema ninakushukuru sana kwa ajili ya majira haya na nyakati hizi ambazo umetupatia za semina hii ya siku 8, ambazo natusemesha uhusiano wetu wa maisha ya utoshelevu ya kiroho na kiuchumi kwa mtu mmoja mmoja, lakini kwa kanisa zima, kwa vikundi vyetu, kwa familia zetu. Bwana Yesu, tunakushukuru sana kwa ajili ya utimilifu wa wakati ambao umeuachilia kwetu. Yesu, tunajua ya kwamba kwa namna moja ama nyingine, kwa kujua au kwa kutokujua, sisi si wakamilifu. Vikundi vyetu havijawa vikamilifu, usharika wetu haujawa mkamilifu, kanisa letu halijawa kamilifu. Mungu unayeona rohoni, uchunguzaye mioyo, ukiona uko uovu, ukiona iko dhambi, ukiona yako makosa ndani yetu na katikati yetu, wewe uliye mwingi wa rehema, uliyejaa huruma na upendo, tunaomba uturehemu. Hasira yako ya Bwana isije juu yetu ukatuangamiza. Ghadhabu yako ya Bwana isije juu yetu ukatuzuilia baraka ambazo umeziachia kwa ajili yetu kwenye majira haya. Sema tunaomba rehema, tunaomba toba kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema tunaomba toba, tunaomba rehema kwa ajili yetu binafsi, lakini pia Bwana, tunasimama kama makuhani kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya taifa. Tunaomba rehema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema hali zetu za uchumi haziko kwenye kiwango zilizotakiwa kuwa. Mungu, inawezekana ni kwa sababu ya uovu. Mbingu zetu zimefungwa. Mungu, tunaomba uturehemu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Rehemu biashara zetu, rehemu ofisi zetu, rehemu huduma zetu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Uturehemu Bwana.
uturehemu e Bwana, na ukiisha kuturehemu utupe mwanzo mpya. Mbingu zetu zifunguke, madirisha yetu ya mbinguni yafunguke, yafunguke kazini, yafunguke nyumbani, yafunguke kwenye biashara, yafunguke kanisani, yafunguke kitaifa. Madirisha ya mbinguni, hazina za mbinguni e Bwana zifunguke na zitujilie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba kwa dakika chache. Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa ajili ya siku hii ya pili ambayo Bwana umetupa kuwa na semina hapa Kurasini. Ni mapenzi yako na utimilifu wako wa wakati ya kwamba Mungu tuwepo hapa kwa majira haya na muda kama huu. Jambo moja ambalo tunalijua kwako Bwana ni kwamba unaporuhusu majira kama haya aje, ukurasa mpya uko mbele yetu. Kurasa mpya uko mbele yetu, kurasa mpya uko mbele ya kazi zetu, kurasa mpya uko mbele ya biashara zetu, kurasa mpya uko mbele ya huduma zetu. Uko kurasa mpya tunaotakiwa kwenda Bwana. Na sisi Mungu, kwa neema yako tunaomba katika jina la Yesu, unapowazuru wengine Bwana, na sisi usitupite. Ututembelee Bwana, ututembelee Bwana, tembelea Bwana hali zetu za kiuchumi Bwana, hali zetu za kiroho za mbingu zetu na ardhi zetu Bwana, kiwa zimefungwa kwa ajili ya uovu wetu, kwa sababu ya uovu wetu wenyewe. Mungu, sikia huko mbinguni uliko, kama tulivyoomba rehema na toba. Wewe uliye mwingi wa rehema, sikio lako ambalo si zito hata usisikie. Mungu tusamehe, Mungu tusamehe, Mungu turehemu. Sikia kutoka kiti chako cha enzi huko mbinguni, kiwa Bwana tumefanya makosa ya kijumuiya, kwa vikundi vya kwaya, kwa vikundi vya kwaya, kwa vikundi vya kanisa na idara mbalimbali. Mungu, ikiwa iko dhambi tusongayo ambayo inazuia mbingu zetu zisiwe wazi, tunaomba rehema, tunaomba toba Bwana. Samehe vikundi vyetu kwa majina yake, samehe Bwana idara zetu kwa majina yake, samehe sharika zetu na mitaa yetu kwa majina yake, samehe kanisa lako la Tanzania kwa majina haya Bwana. Karama saka raba kuria, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, huruma zako Bwana juu yetu. Kama kuna upako Bwana wa kitaifa ambao tunatakiwa kuupata na mbingu zimezuia kwa sababu ya dhambi na uovu, tunaomba rehema kwa ajili ya huo upako, tunaomba rehema kwa ajili ya hiyo dhambi Bwana, katika jina la Yesu. Iko damu imemwagika kwenye nchi hii kwa sababu ya machafuko ya uchaguzi. Iko damu imemwagika Bwana kwenye mikoa yetu, kwenye wilaya zetu, kwenye kata zetu, kwenye tarafa zetu. Iko damu imemwagika kitaifa. Mungu wa rehema, sisi tulioko hapa kwa zamu hii tunaomba rehema kwa ajili yetu wenyewe, familia zetu mmoja mmoja, kwa ajili ya mtaa wetu tunaomba rehema Bwana, kwa ajili ya kata zetu tunaomba rehema Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kwa ajili ya wilaya zetu tunaomba rehema Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila wenye mamlaka, kila wenye mamlaka wanaokamata mitaa, wanaokamata wilaya, wanaokamata mikoa, Mungu naomba rehema na kuondoa uhalali wao kwenye mitaa, katika jina la Yesu, kwenye vitongoji, katika jina la Yesu. Hao wakuu wa majeshi ya pepo wabaya, tunaondoa uhalali wao, tunaondoa uhalali wao kwa kuachia damu ya Yesu kwenye hiyo mitaa, damu ya Yesu kwenye hivyo vitongoji, damu ya Yesu kwenye hizo kata, damu ya Yesu kwenye hizo tarafa. Rama sanda rabakuria basaka, damu ya Yesu Bwana, kwa kuagiza kwenye wilaya zetu, ikiwemo wilaya ya Temeke, wilaya ya Mbagala, wilaya ya Kinondoni. Mungu, wilaya hii tuliyosimama ndani yake ya Temeke iwakilishe wilaya zingine. Damu iliyomwagika, uovu uliotendeka, dhambi zilizofanyika hapa Bwana, tunasimama ndani ya wilaya hii tukiomba toba kwa ajili ya wilaya zote za nchi hii kwa damu ya Yesu. Hao wenye mamlaka wa giza, wakuu wa giza walioshikilia hizo hati za hatia, tunaziondoa kwa damu ya Yesu, tunazichana kwa damu ya Yesu, tunazigongomelea msalabani kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu, zifutwe kwa hiyo damu yako iliyomwagika msalabani. Damu inayodai visasi kwenye wilaya zetu, Mungu, tunainyamazisha kwa damu ya Yesu, tunainyamazisha kwa damu ya Yesu, tunainyamazisha kwa damu ya Yesu Kristo.
Kila fidia inayodaiwa kwa damu zilizomwagika kwenye wilaya zetu tunailipa kwa damu ya Yesu. Kila fidia inayodaiwa kwa damu zilizomwagika kwenye mikoa, ikiwemo mkoa huu wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani na mikoa mingine yote 26 ya nchi hii ya Tanzania bara, mikoa ya kule Tanzania visiwani, wenye mamlaka wa mikoa wameshikilia hizo hati na hizo hati za madai. Mungu, nafuta hizo hati za madai kwa damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu kwenye mikoa yote ya nchi, damu ya Yesu kwenye mikoa yote ya nchi, damu ya Yesu kwenye mikoa yote ya nchi. Kila fidia inayodaiwa tunailipa kwa damu ya Yesu. Mfalme wa giza, kwa uwezo wa anga ila Tanzania, kila damu unayoidai kitaifa, hiyo damu tunailipa fidia kwa damu ya Yesu. Hiyo damu tunailipa fidia kwa damu ya Yesu, katika jina la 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 Yesu. Kristo Yesu, unaposamehe uovu, ondoa na ukangamaitwa katika hali yetu ya uchumi. Unapoondoa uovu, ondoa na uzito katika mbingu zetu na anga zetu, katika jina la Yesu. Kiweko majonzi na mioyo iliyoumizwa, Mungu naitamka kuponywa. Kiweko hali ngumu ya uchumi katikati yetu, anza kushughulika na sisi ya Bwana jioni hii na usiku wa leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana Yesu kwa sababu unatusikia. Asante Bwana Yesu kwa sababu unatusikia. Asante Bwana Yesu kwa sababu unajibu sawa sawa na tuombavyo. Kama unaumwa, unahitaji maombi, sogea hapa mbele tuombe kwa ajili yako kabla tujamaliza. Unaumwa, una uzito wa moyo, unahitaji maombi, sogea hapa mbele kwa dakika chache tuombe kwa ajili yako. Unahitaji maombi, uzito wa moyo, una sehemu ya mwili wako inaumwa, unahitaji maombi, sogea hapa mbele tuombe kwa ajili yako kwa dakika moja. Kesho jitahidi kuwahi, tuanze mapema ili tusogee. Siku 8 zinaweza kuonekana kuwa nyingi, lakini ni chache sana kwa kitu ambacho Mungu ameweka ndani yetu. Nyanyua mikono yako juu, tumshukuru Mungu. Bwana Yesu, nakushukuru sana. Asante kwa ajili ya siku hii nzuri ambayo umetupatia na vile ambavyo umetuhudumia leo. Sifa, heshima na utukufu daima vinabaki kuwa vya kwako. Tunajiacha mikononi mwako leo. Tunavyoondoka hapa, Bwana, utulinde, ututunze. Tufanyie nafasi tena kesho ya kuja nywani mwako Bwana, kwa upako mpya na nguvu mpya, kwa usikivu mpya, tukijiandaa kupokea kutoka katika kiti chako. Naweka wakfu Bwana kwa damu yako kila mmoja wetu. Tulindwe, tutunze Bwana. Nguvu zako ziendelee kuwa pamoja na sisi hata tutakapokutana kesho tena. Ibilisi asipate nafasi yoyote kwenye maisha yetu au ya jamaa zetu kwa namna yoyote ile. Huzuni na masikitiko visiwe sehemu yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na watu wote tuseme amen.